الحمد لله الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور والأيام وتوجه بتاج القلوب وأنزل فيه القرآن على سيد الأنام وصلاته وسلامه على حبيبنا أشفعنا المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد كنشكر مجزم سبحانه وتعالى نكون تكرهنا بحلوات محمد صلى الله عليه وسلم. Leo tukiwa katika mwezi 28 tukiwa tunaendea ukingoni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, naendelea leo kuzungumzia namna gani Ramadhani ilikuwa. Ramadhani tukiangalia kiutaratibu, ilikuwa ni mafundisho au ni chuo cha mafunzo ili mtu ukae katika mazingira mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumusiyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama mmefaradhishiwa kufunga kama walifaradhishiwa waliopita kabla yenu ili muwe wacha Mungu. Hili ndio lengo. Sasa Ramadhani tukiangalia imetufundisha mambo mengi. Ramadhani imetufundisha upendo na kuthaminiana. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu tuko na upendo na kuthaminiana, kwa maana kuna magomvi yalikuwa hayapo, hakuna makeke, hakuna jeuri. Lakini pia mwezi wa Ramadhani umetufundisha huruma na ukarimu. Katika mwezi wa Ramadhani watu wamefanyana sana huruma na ukarimu, na dalili zinaonekana pale palipokuwa watu wanafuturishana, watu wanasaidiana mambo mbalimbali. Lakini pia Ramadhani imetufundisha uvumilivu na subira, na hii inaonyesha pale mtu ambaye anacho chakula chake lakini ameamua kusubiri kuja kutumia jioni au wakati wa magharibi. Lakini pia ule uvumilivu, mtu ana njaa na kiu lakini anaamua kuvumilia kusubiri mpaka muda ufikie. Hii Ramadhani imetufundisha. Lakini Ramadhani pia imetufundisha umoja na mshikamano. Katika mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunaona watu walikuwa pamoja, watu walikuwa na mshikamano. Hii ni dalili kuona kwamba darasa la Qur'ani au darasa la Ramadhani ndio limetufundisha hivi. Sasa hayo yote ukiangalia, haya yanaonyesha kwamba mambo ambayo yanaingia katika uchamungu. Ukitaka uwe mchamungu, kiingiza katika kuswali na ibada hizo nyingine za kufunga, lakini ukiyatekeleza haya basi utakuwa wewe ni mchamungu. Kwa hivyo nahusia tu umma kwamba Ramadhani sasa imekwisha. Kama imekwisha, watu tuyafanyie kazi yale ambayo tuliyajifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almu'minu manfa, muumini wa kweli ni ule mwenye kunufaika, au muumini wa kweli ni manfa kwa yale anayoyaona, anayosikia na yale anayofanyika. Sisi tuliyaona ndani ya mwezi wa Ramadhani, yaliyofanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani na pia tuliyosikia ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi yale tuyafanyie kazi na yafu na faida kwetu. Baada ya kuzungumza hayo, kuna wenzetu ambao walikuwa wamenoangalia mwezi wa Ramadhani kwa mapana. Mwezi wa Ramadhani waliongea kwa ni mwezi wa faida. Imefika mahala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akasema, lau watu wangetambua kheri zilizomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi wangetamani miezi yote ingekuwa Ramadhani. Kwa nini alisema hivyo Mtume? Baada aliona umuhimu na fadhila za umma, na watu wenye kuona mbali walikuwa wanafanya hivyo, wanafanya hivyo. Na kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanachuoni. Mwanachuoni huyu tunamithilisha na utaratibu. Mwanachuoni huyu yeye alikuwa na darasa kubwa sana. Mmoja katika wanafunzi anahadithia, anasema walikaa na yule mwalimu karibu miaka 15 wakati yuko darasani. Jamuna hata siku moja yule mwalimu analia anapokufa mtu, na hata anapokufa watu wa karibu wa yeye, lakini halii. Na yeye alikuwa ni mtu wa mwanzo kuona mtu analia anapokufa mtu, yeye anakwenda kumwasa, kumnasihi kwamba aache kitendo hicho. Sasa iliendelea hali hiyo
lakini siku moja aliwahi kufa mtu mmoja ambaye alikuwa yuko karibu naye, rafiki yake huyo alikuwa kwa jina alikuwa anaitwa Nyenye. Huyo alipokufa bwana Nyenye, huyo mwalimu alilia. Wanafunzi wale walishangaa sana kumuona kwamba mwalimu wao miaka yote aliyokuwa analia hajawahi kulia msiba, lakini siku ya leo basi wakawa na ngoja, wanatafuta nafasi ya kumuuliza mwalimu kwa nini alilia. Nilikwenda kutafuta, ikafika mwaka mzima. Kufika mwaka mzima, mmoja katika wale wanafunzi akamwambia mwalimu, akamuuliza mwalimu, yokuja mimi nimekuona katika miaka yote 15 niliyokuwa na wewe, ulikuwa wewe uli kwenye misiba, lakini nimekuona mwaka jana alipokufa yule bwana ambaye anaitwa Nyenye unalia. Mwalimu pale aliposikia habari zile akaanza kulia tena. Basi yule mwanafunzi akaona akamwacha. Lakini ilienda, ilipita mwaka mwingine, ikafika mahala mwalimu sasa anawaruhusu wanafunzi, baada ya kuwafundisha elimu ambayo anaona inayotosha kwa upande wake, na kuwaruhusu ambao waende wakachukue elimu labda sehemu nyingine. Yule mwanafunzi alimrudia tena mwalimu wake, akamuuliza, kwa maana mwalimu, kweli mimi naondoka, lakini bado mimi nina kiu na jinsi ya ile hali ambayo imetokea au imekutokea wewe. Vipi? Anasema, bwana, mimi mpaka leo nataka uniambie kitu gani kilichokufanya mpaka ulie alipokufa yule bwana Nyenye. Yule mwalimu baada ya kumlilia ikabidi amwambie sasa, kumwambia ni kinachomuza mimi, Nyenye alikuwa ni mtu ambaye akanionyesha mimi vidole pale ninapokosea, yeye alikuwa akiniambia hapa umekosea, pale ninapoharibu ananiambia hapa umeharibu. Sasa mimi nimelia baada ya kuondoka yule mwanamke yule, mimi sina mtu wa kunionyeshia vidole. Kwa hivyo sasa na sisi tukuilinganishe, unaona Ramadhani ndio inaondoka. Kwa hiyo Ramadhani kwa sisi ambao au nyinyi ambaye mnaweza kupata tanbihi, neema za Ramadhani, baraka za Ramadhani. Kwa hivyo ikifika katika nini unasikitika. Kwa hivyo mfanye anakwambia Ramadhani ndio Nyenye, na sisi wana tuone ambao tuwafikiani ndio yule mwalimu. Kwa hivyo kuna kila haja, kuna sababu kusikitika kuondoka kwa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi ambao kuna manufaa makubwa kwetu. Baada ya kusema hayo, wabillahi tawfiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.